Yes, so another video manze kutoka kwa Sailors 254 na Saru. SSARU manze ni fastest upcoming rapper in Kenya manze. Na hii nayo ni bang. Nakwambia hii nayo ni bang. And we watch kwa Sailors 254. Straight out of Kenya. Kenya 254 manze. Tuingie kwa video manze. Sailors 254. Sailors 254. Tuingie kwa video sahi. Na hii video manze ni must watch manze. Ni video like usipoi watch manze. Na si wa Kenya manze. Support Kenya. Kenya. Tuna tuwatch hiyo video. Kwa Sailors 254. Kenya to Kenya the world, to the world manze. Nduru manze. Nduru. Turudise nyuma manze. Nduru kwanza. Wanted manze. Hey, hii nani benga manze. Yeah. Hey, yo pati ya miracle baby yo. Msa ni wakwanza na ito miracle baby. Akonomo fans wengi sana Kenya. Akonomo fans wengi sana Kenya. Hey, turudie upati ya miracle baby kidogo. Hey, miracle baby. Turudi nyuma manze. Saru manze. Ude manze uwezi mdu. Venye tungo memekua uwezi mdu manze. Ude ni hatari manze kwa salamu. Upcoming rappers manze. Lakini 2020 manze imekua yake. Saru. What? Mungu akamuongeza. Mistari imebebwa na carton. Mungu akamuongeza matako. Matako ni ice manze. Hey, nywele. Thank you.
Hey. No way to move. Chat. Siaka, tutakutoa. Kutolewa teke. Hey, Silva, bye. Unani hatari pia. Tukutane next time, mwanzee. Subscribe, mwanzee.